Jambo. Nafikiri wote mko sawa, mimi niko vizuri. Leo tutama tuongelee mada moja hivi kuhusu ya wafundi. Wafundi wa Afrika hawaaminiki. Hawaaminiki sana. Sijui namweka kama mshawahi kupata hiyo nani experience mbaya kupitia ni wafundi. Wafundi wa kutaka maana yake unataka kumpatia kitu akutengenezee, kutaka maana yake amalize na kupatia kitu chako kwa muda, maana yake inakuwa tatizo kubwa sana. Na kwa maana tatizo yenyewe inabidi kuangalia gisi ya kutatua tatizo hili. Unajua niko wafundi moja hivi kama yake nimpatia mzigo afanye kazi. Ni mashini moja hivi nimpatia wana wewe tengeneza mashini. Utemeza baada ya siku ngapi? Anaambia siku tano atakuwa limalizi. Anaambia okay sawa hakuna shida. Mwa siku tano anaanza kazi. Ananua vifaa kila kitu anaanza kazi. Anajenga tu ya kwanza Sio kwanza makia anajenga hiyo mashini akuimalizia. Anakamata anaacha kazi, anakimbia kazi nyingine. Maana yake kule wanaanza kumtafuta, wanamkosa, wanampigia simu, akuyagi tena simu. Kwa naona wafundi wetu gisi wako. Maana yake ni wajanja sana. Maana yake yeye anakamata anakuambia kama atafanya ile kazi ataimaliza. Unampatia tu hela tu ya advance, unampatia tu hela deposit anze kazi. Anachukua ile hela anakamata, anafanya kazi kidogo, alafu anaacha. Anaanza kufanya mambo mengine sasa. Anachukua nyingine kazi ya mwingine mtu hivyo na hivyo. Uko naona? Kisha mtaa maana yake kazi yako inakufa. Mimi nakwambia ilikuwa ni kazi ya kufanya maana yake kwa kisi mimi najua wa Shinwa. Kama ile kazi mtu anapatia wa Shinwa, ni kazi ni wa Shinwa zaka ameza msaa mbili. Unaona? Juu ni kazi ni achukua muda mrefu. Saa mbili, saa tatu mshinua ile kazi anaimaliza. Uko naona? Lakini watu wa kwetu wanakuambia hiyo kazi tangu tumpatie baki afanye hiyo kazi karibu ni mwezi mmoja na nusu, miezi miwili huko tunaenda ayamaliza kazi ya kufanya msaa mbili. Hivi kweli taifa letu litaendelea kuhusu haya matatizo kweli? Mimi nikiangalia kuna mshinua mmoja, kuna washinua mmoja hivi ni wapatia kazi wafanye. Watengeneze viti. Hiyo viti ni vya kwenda Lubumbashi mkanisa moja hivi, pale Lubumbashi. Hiyo kanisa amenunua viti 512. Uko naona? Kanisa hili amenunua viti 512. Hiyo viti 512. Waliimaliza msiku 10. Kwa mnasikia? Yaani msiku 10 washinua wamemaliza viti 512. Hivi kama mtu angepatia wafundi wetu wa Afrika, wangeweza kweli kumaliza hiyo kazi mwa hiyo siku kidogo kweli? Bora, ni vitu vingine mkuta maana yake viko nguvu. Viko nguvu sana, maana yake wafundi wetu hawapendi kufanya kazi. Hawapendi kutumika, wajenge jina kama gisi wengine. Tena sio kusema eti ni vifaa vyenye washinua wako navyo, si hatuna navyo, ni bidii ya mtu. Kama hiyo mashine ambayo nakuelezea inafanya mwezi mmoja na nusu, yaani vyombo viko pale vya kutengeneza hiyo mashine, na yeye pia yani ana vyombo vya kufanya kazi ili amalize kazi kwa muda, lakini hapendi kumaliza kazi. Anachukua yani hela zangu, kisha anaenda kufanya mambo mengine. Anachukua yani makazi za watu wengine, unaona? Akishamaliza ile makazi ya watu wengine, mimi ananirudia anaambia simu yake ilikuwa inaharibika. Tena sio mara kwanza, mara mingi. Nishamjua tu kama yona. Huyu atarudia pale ataniambia kama simu ilikuwa inaharibika. Uko naona? Yaani inakuwa ni tatizo sana, inakuwa ni tatizo kubwa sana ili taifa letu liendelee. Unaona? Hapa hivi washinwa ni watu wenyewe wako na discipline. Washinwa tu wana discipline ambao wanapenda kazi, wanatumika sana ili taifa lao liendelee. Uko naona? Washinwa wanatumika maana yake na discipline kubwa sana ili taifa lao lipate kuendelea. Uko naona? Sasa wakati maana yake mshinwa hapa hivi anafanya kazi moja na maana yake sasa maana yake na fundi wa Afrika. Maana yake fundi wa Afrika na fundi wa shindwa.
wanafanya kazi moja. Lakini fundi wa shina iko naendelea, anakuwa na maisha mazuri, ananunua manyumba na magari, lakini fundi wa Afrika anabakilia pale pale. Uko naona? Japo maana wote wangepaswa kuendelea, lakini wafundi wetu hawawazi mbali. Hawawazi mbali. Uko naona? Maki anafanya kazi mtana, maki anafanya ile kazi miaka 12 miaka 13 anashindwa kuendelea. Uko naona? Ya kusema eti anunue manyumba, magari, apumzike, apate muda wake wa kupumzika. Atatumika na saa anachoka, anakufa, anaacha bila kuendelea kwa sababu kazi afanyi kazi vizuri. Anafanya maki kazi akidanganya wateja. Ile kudanganya wateja mtana, maki pia na yeye pekee anajaribishia kazi. Uko naona? Ya peke na jaribisha kazi bila kujua. Ya nazona kama anajiona mjanja. Ya anafikiri kama akikumpatia franga, manake pale anakukamata, utachunga paka sanyi ya atakuwa na muda tena kurudilie. Mkutama manake ya peke kuna jaribisha kazi bila kujua. Bila kujua. Mata kwa za manake likupatia manake mfano ya wafunzi wa wili. Mwaya wa shine na mwingine funzi wa Afrika. Gisi manake mkutama manake gisi wanaziziana kwa wanaziziana. Fundi wa shine kama akisema anataka kufanya kazi fulani, kwa mfano kazi ya kusema anaza kutengeneza viti, atajifunza kusema anatengeneza viti, anaza kutengeneza viti. Sasa kutengeneza viti, kama akipata mteja, anaambisha mteja wana mie mzigo wako utakupatia baada ya siku tano. Atajikaza gisi yote mwale siku tano, kwa shamaliza kazi akupatia mzigo wako. Kwa ila fundi wa Afrika kama kumpatia mzigo, akwambia siku tano. Jua kama haitawezekana siku tano. Mwana ile franga yake ile franga yenye utampatia ya deposit ama ya advance, atakamata kwanza ayemeleshe, afanye vingine, azitoza pembeni, atumike, akipata kazi nyingine anaenda kwanza mwingine, lakini wa huko. Akisema ni siku tano, siku tano. Kama ni siku 10, ni siku 10. Ndio kusema hata kama akipata kazi nyingine, ile kazi nyingine hawezi kuifanya kabla hajamaliza ile kazi ya kwanza. Mko mnaona? Ile kazi nyingine hawezi kuifanya kama hajamaliza ile kazi ya kwanza. Sasa unakutana maana yake jinsi make ni mwaminifu, maana yake ufunzi wa huku. Ndio kusema endelea kupata wateja wengi. Pia maana yake iko na malengo makubwa sana. Uko unaona? Anajua wana ifo nitumike mwa hii ujana wangu ili endelee kupumzika. Sasa unakutana maana yake fundi wa Afrika akipokea kwa mfano wa wateja watatu, maana yake wawili batarizika umo, hapana, wawili batatoka bila kurizika, wawili batatoka bila kurizika na umoya ataenda amerizika. Uko unaona? Sasa mwana unakutana maana yake mwana umwami aliza na rizika. Sasa mwana ndo mwenye aliweza kuvumilia, unaona? Ameweza kuvumilia, lakini bote hakuna mwenye alirizika. Bote ametoka amesirika, umwana mwenye ndo amevumilia, basi ndo atamrudilia yake. Unaona? Sasa utaba nake anapoteza wateja. Mwaka mwingine tena yataka tena apate tena wateja wengine wa mupi. Unaona? Lakini ule mshino kama wote alipata wateja watatu. Bote atawahudumia mzuri na wale watatu bataleta wengine. Pia na mwaka kesho wakikuwa na lazima ya kitu, batamurudilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwaminifu. Kwa sababu kama kia mshinua, kwa gisi mwake ni mwaminifu, anafanya kazi. Anajikaza mwale kazi ya anafanya kama ni kazi ya kutengeneza maviti ya mbao. Anajikaza nafasi ingine, anatafuta kujua modeli ya mupia ya viti. Anasafiri kidogo, anaangalia, unaona? Mwake anajiongeza mkazi yake. Ila wafundi wetu kutana maana yake wenyewe watapiga makeli pale pale tu na ile kazi yao moja. Atapenda kujua modeli ya mpya ni aje. Corona kwa sababu iko busy kwanza na kudanganya kwanza wateja wake. Subiri, unaona? Anataka kujiongeza, atafuta vifaa vya mpya ili afanye kazi vizuri. Unaona? Ila mshino atajikaza, kama ni wapa shini atajikaza, aende kama ni Korea atafuta kama modeli kamupya, aende Dubai, kama ni France, yani mwana ile kazi tu ile yeye anatumika na mtu mweusi kule. Ila mfundi wetu kama ni wa Kongo, nakutana maana yake anashindwa kulipa hata tiketi aende kama ni Kenya angalie mamodeli ya mupya, ama Tanzania, au aende South ajiongeza, je wana hawa watu wanafanya aje, je waendelee? Unaona?
unakuta manake anashinda kuendelea. Unakuta manake kwa mwezi anapokea wateja watatu au wawili tu au wanne tu, ndio kazi amefanya mwezi mmoja. Wateja watatu au wanne tu basi. Na vinaishia pale. Lakini wa huku iko najifunza gisi kwa mwezi mmoja anaweza kuhudumia wateja wateja kwa mfano hata 12 au wateja 100. Iko najifunza tafanyaje juu ni niendelee vizuri. Anaangalia hapa hivi mwa tafuta kwanza simu ya watu kufanya na ni matangazo ili wateja waongezeke, unaona? Anaongezea timu pale vile. Anasema acha tafute watu wa moja sijui kama ni wakwenda kuna nini kupeleka mzigo wa wateja. Unaona? Wewe tafute sijui watu wa mahesabu. Wewe tafute watu wa kununua mizigo, unaona? Wakutafuta yani soko ya vitu ya bei chini ili kufanya ya kazi, unaona? Yaani wanajiongeza. Sasa wakutana baada ya miaka 10, miaka 20, miaka 13. Ule mshinwa anafanya kazi mwana na mtu wa Afrika, ule mshinwa anaweza kupumzika sasa, unaona? Hata miaka 10 tayari anapumzika. Yeye ni mkubwa tu yani ofisini. Sasa jenga jina. Ile jina yake inajulikana. Unaona? Wewe mtu mweusi haukujenga jina. Jina lako maana yake wewe maki haupata wateja wengi, upate muda wa kupumzika. Yaani unazeeka kwanza, unazeeka bila kununua gari au unazeeka tu uko tunatumika tu. Siku wewe unakufa na ndio sababu yako vinaishia pale. Kuna angalia wateja wanani wafundi wetu wa kwetu, wafundi wengi wa kwetu. Ni wafundi wanyo kutana maana yake majina zao ndio zinajulikana. Jina ya fundi fulani, jina fundi fulani. Sikuwa nakufa, dakika tu vinaishia pale. Lakini kama ni fundi mshinwa makini anajulikana kwanza ni kampuni yake kwa sababu yeye anaendelesha mbele. Ile kampuni yake ndio anapaswa kuendelesha mbele. Mtaa maana yake anatumika, anafungua yani katika mtaa mwingine, anafungua mtaa mwingine, mwezi mmoja anakuwa anahudumia wateja wengi. Kama ukiangalia wafunzi wa huko, wanatembea maana yake magari za bei, unaona? Kwa sababu gani? Wako na discipline, wanapenda kazi ambayo wanayofanya. Hapendi kudanganya, unaona? Utra manake fundi hapa hivyo mkutama kia natembelea hata gari ya dolari 100. Gari ya dolari 100 naitembelea. Unaona? Iko na nyumba ya gorofa. Iko na maisha mazuri, ni tajiri. Aza kasafira kanda Europe, akarudia. Anaenda Afrika, narudia. Kutafuta miti, wanarudia. Lakini fundi wetu juu ya bongo, hakuna disipline. Unaona? Wanawakilia pale. Miaka 12, miaka 13. Na sikuwa nakufa mkutama manake, bila kiyote vinaishia pale. Unaona? Sijui, ningependa kujua kutoka kwako na wewe kama ushawe kupata any experience mbaya hivi ya wafundi. Na wewe wafundi ushawe kukosea kweli, wanakuzungusha zungurusha kitu alikuahidi muinga moja anakibaza baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi misita. Juu mimi nikaikala nikasema tuongelee kwanza hii mada hii. Juu mimi karibuni mwezi mmoja na nusu, miezi miwili kitu kumaliza musaa mbili, kisha nichukua miezi miwili hii hajamaliza. Matukio ya kushangaza sana kwa sababu ni vitu vyenye washinwa sivioni kabisa, sivioni hapo. Ningependa kujua kutoka kwako na wewe kweli kabisa, sio kupitia mwai matatizo ya wafundi ya pia. Nakuomba jiandikishe katika hii channel yetu, subscribe ili usije ukapita na video zetu za kila inga. Tunatoa video za mupya tukizungumzia kuhusu mambo ya biashara, jinsi ya kuendesha taifa yetu na mambo mengi kuhusu makazi ya hivyo. Ya. Kutanani kule juu.